Site, what do I need? Yeah, hey guys, welcome back to my YouTube channel, Manzee Safara Gathimiti. Hapa Manzee, na ni first time ever kupatana na Kabu Manzee. Jambo, jambo. Jambo, jambo. Hey, yeah. Jeshi hapa unaona vile napika hustle. You see guys, tena mwambie kitu. Hakuna haja ya kula, kulala. Hapana. Unaamka na ukifanya mistake. Unarudia the same, yani unakuja unafanya mistake, yani ukifail kidogo, unarudi the same thing without that mistake. I'm not saying that you ni vizuri bomu unafanya. Unaona? Unaweza muona hivi wadhara, but it's step by step by step. Yes. Yes. Kuna ile pap success iko hapo pole una ni lazima ufanye hivyo baby steps uanze kukuru baby steps uamke uanze kuwalk mpaka ukimbie iko hivyo so tumefurahi sana sisi tunaitwa sisi kama sisi sisi tunaitwa Safara Gathimiti yes ukaweza tupiga kituo kimoja kia bonfire hapo tuwezi kataa Hiyo, tutaogea pale nyuma ya tent. Nyuma ya tent. Ogea nyuma ya tent. Masafara, unaona vile hapa? Yawa na wasili. Script hapa kiyo hiyo wamekuja. Atucheki na watu. We are the bonfire. The world belongs to us. Hakuna mahali bonfire atuendangi. Masai Mara, Lake Nakuru, Lake Naivasha, Lake Elementaita. We don't give up. Mombasa. Mombasa. Keshwaine. Keshwaine. Malindi. Lamu. Tukienda na huku kwa Kalenjin. Kitsangui. Wapi. Don't joke. Kericho. Kisi. Don't joke. Na gari yetu ishangi mafuta. Hapana. Tunakuwa always. Sawa. With all tribes we do. Thank you Kabu Manzee. Nafurahi sana. Unajua ni first time Gathimiti kupatana na Kabu. Gathimiti. Na mimi sikie za nikuambia kabla tutatoka online. I want you to be one of my best friend. Okay. Unajua inasema kanaga aje. Kila mahali lazima make a friend with a person who is a friend of friend. Good. So I want you to be my best friend. Nani ana gari? And I want to know your number. You want my number? I want your number. Sitaipea na online? Ni yangu. Nitakupatia.